sama nama daftari. Di kuat. Sama. James. Hapa sisi tumekuja kusoma tu. Unanipata vizuri? Lakini then kila kitu mtu anaye maombi yake yeye mwenye binafsi. Kwa hiyo acha ni dance ndio vijisikia ili niweze kunenepa. Aba acha. Wewe usitoka kwa pango la simu. Umekuwa festi ni mkali sana. Ni mkali. James, you're the first here. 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 Nani? Yule msanii? Mimi nilisema wewe tu. Jamani, mimi siwezi kuficha hisia zangu. Sasa kama huwezi, lazima nitazionyesha. Alafu mimi sijielewi kabisa. Mamangu, hiyo kesi nzito. Me simo.